Asante sana bwana speaker. Bwana speaker, nainuka kuweza kuunga mkono ripoti hii ambayo imeweza kutungwa mwaka wa 2014, mwaka wa 2015. Bwana speaker, ripoti hii ikawa ni yenye kuletwa hapa katika bunge. Na bwana speaker, kwa ufupi tu pengine tuweze kufahamishana, ripoti hii ilitengenezwa kulingana na hisabu vile zilivyofanywa za Wakenya mwaka wa 2009. Na katika idadi ya Wakenya ya milioni 38.6, milioni 19.15, ambao kwamba ni takriban asilimia 50 ni watoto. Katika wao milioni 7.66, bwana speaker, ni watoto ambao ni chini ya umri wa miaka mitano, ambao ni asilimia 20. Milioni 1.92, ambao ni asilimia 5, ni watoto ambao kwamba ni wa chini ya umri wa mwaka mmoja. Bwana speaker, ripoti hii pia inaendelea kusema ya kuwa watoto milioni 8.81, ambao ni takriban asilimia 46 ya watoto wote wanaoishi katika nchi hii ya Kenya ni maskini hohe hahe. Na utafiti ulioweza kutekelezwa mwaka 2012, bwana speaker, umedadisi na kuonesha ya kuwa Kenya tuko na watoto milioni 3.6 ambao ni mayatima, na kando kuwa ni mayatima ni watoto ambao maisha yao yako katika hatari. Na ripoti hii bwana speaker inaelezea na inataka nchi ya Kenya kuweza kuhakikisha kupitia afisi za serikali husika ya kwa afya za watoto ziwe zinaangaliwa, kuweza kuangalia watoto wale ambao kwamba hali zao ziko katika hali taabani, ya kiwemo ndani ya majumba, ya kiwemo mambo ya kifedha, kuangaliwa ya kwa kupatokea jambo lolote likiwemo mambo yenye kuhusiana na usalama, watoto hao wawe wataangaliwa hali zao, watoto hawa wasiweze kwa njia yoyote ile kutukanwa na kuweza kutusiwa kimwili. Na bwana speaker, ikiwemo pia ni watoto hawa kinyumbani wasio ni wenye kuyaona ama wasio wenye kufanyiwa dhulma za matendo ya chumbani na mengi mengineo. Lile ningeliomba bwana speaker ni mambo mawili, kwa sababu katika bunge tunaweza kupitisha policy paper kama hizi, tunaweza kupitisha mikataba kama haya ili serikali iweze kutekeleza. Na ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwa yale tunayoyapitisha waweze kuyatekeleza. Bwana speaker, ningeomba na naomba kama mwenyekiti wa wasimamizi wa bunge, kwa sababu hii ripoti iliweza kupelekwa na kuletwa katika bunge tangu mwaka 2015. Leo tuko mwaka 2016. Ndio tunaanza kuizungumza. Kwa hivyo ningeomba bwana speaker, ripoti kama hizi wasimamizi wa bunge, wakuu wa bunge, ikiwemo ripoti za TJRC na ripoti nyingi ambazo Wakenya kwa hamu wanazisubiri, ziweze kuletwa katika bunge letu tuweze kuzijadili na tuhakikishe Wakenya wamepatiwa haki yao ile wanaoistahili. Asante sana.